Bwana asifiwe. God is good and all the time. Naitwa Evangelist Mary Lincoln na nimeokoka.
Amen. Mbarikiwe sana. Diana, nakupenda sana. Nimesema lazima nifike hapa. Mwadha ni arombo rora ka, hamwe na familia yanyu. Amen. Bwana asifiwe. Naitwa Evangelist Mary Lincoln na nimeokoka. Erosio muriganeti atirire. Yeah? Hamsikii Kikuyu? Lakini si wengine wanasikia? Wenye watasikia hako, I think hako siwezi kaweka na Kiswahili. Eh? Erosio muriganeti nake atirire. Kaforarire kwa ngoma ugithi kwa Ngai. Yeah? Gukirorarire kwa Ngai ugithi kwa ngoma. Mwathani arombo rathima.